Hata Wikilift mtoto yako sikuongea maneno mabaya kwa Wikilift. Wikilift tulimweka kwa kiti mwaka wa 2016 Desemba. Na kama mzee nilisema ukalishi mtu kwa kiti na umbadilisha, hata akiwa kule bado ni kiongozi wetu. Na indeed he's our leader. Mpaka sasa Wikilift ameshikilia. Na sisi pia tuko pale kama wazee wa pande hii. Nasema tu tukisema pole, pia tunataka tuambie watu wetu ya kwamba sisi tuko united. Wale kila siku wanawabandika ya kwamba Luhya unity, Luhya unity, sasa ndiyo moto imewaka katika nyumba zao. Sisi huwa we are not divided, we have never been divided. Tuko watu wengi, tuko watu milioni 10, na lazima tuwe na some descending voices. Kwa ajili watu milioni 10 sio rahisi kuwaweka pamoja, naweza kuambia kama mzee wenu. Nataka kushukuru wote waliofika. Niliona mzee wangu Festus Wasilwa akiwa hapa. Wasilwa alikuwa mkubwa wangu, sijui kama ameenda ama kama bado yuko. Ya Festus, ukiweka yeye kwa nyumba ukufungie na wazungu na ufunge mlango na ukae nje, huwezi kujua Mwafrika na Waingereza, huwezi kujua mtu mwingine Mwafrika iko katika hiyo nyumba.